أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Hazrat Amir al-Mu'minin, Mwenyezi Mungu amsaidie sana, anasema, leo nitaeleza kuhusu vita mbili. Vita ya kwanza jina lake ni Ghazwae Badrul Mawit, ambayo ilitokea Hijria 4. Vita hii ni maarufu kwa majina ya Badrul Mawit, Badrul Saniya, Badrul Akhira na Badrul Sughra. Kuhusu tarehe ya vita hii kuna kauli mbalimbali. Sawa na Ibn Hisham na Ibn Ishaq, Mtume Mtukufu sallallahu alaihi wasallam, mwezi wa Shaban Hijria 4 alielekea upande wa Badr. Kwa mujibu wa wakati, vita hii ilitokea Hijria 4 ulipoandama mwezi wa Zulqada, na katika maeneo ya Badr kuanzia tarehe mosi ya Zulqada hadi tarehe 8 sherehe fulani ilikuwa ikifanywa. Riwaya moja inasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alielekea Badr katika mwezi wa Shawwal, yani akitoka Madina. Alipofika kwenye medani ya Badr, mwezi wa Zulqada ulikuwa umeandama tayari. Kwa vyote vile, sawa na kauli hizi tatu, vita hii ilitokea Hijria 4, lakini kuhusu mwezi kuna hitilafu. Hat Mirza Bashir Ahmad Sahib pia ameandika kuhusu mada hii ya kwamba mwaka wa 4 Hijra ulipowadia, mwisho wa mwezi wa Shawal, Mtume sallallahu alaihi wasallam pamwe na maswahaba 1500 akatoka kutoka Madina. Sababu ya kutokea kwa vita hii ndiyo hii ya kwamba Abu Sufyan bin Harb aliporejea kutoka vita ya Uhud, yeye alikuwa amesema kwa sauti ya wazi na juu ya kwamba mwakani sisi tutakutana kwenye eneo la Badrus Sufra. Badr inaitwa Badrus Safra vile vile. Sisi tutapigana huko. Mtume Mtukufu sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar ya kwamba umwambie ndiyo inshallah. Alama Baizawi ameandika kwamba Nabi Mtukufu alikuwa amemjibu mwenyewe kwamba inshallah. Badr ni kisima mashuhuri kati ya Maka na Madina, ambacho kinapatikana katikati ya bonde Safra na eneo la Jar. Badr inapatikana kusini magharibi mwa Madina, ikiwa na umbali wa kilomita 150. Hii ndiyo ramani yake. Katika zama ya ujahilia, kwenye maeneo haya, kila mwaka kuanzia tarehe mosi ya Zikada hadi tarehe 8 ilikuwa inafanywa sherehe na tamasha kubwa. Kusema alikuwa amesema Abu Sufyan katika kibri, lakini muda wa miadi ulipokuwa unakaribia kufika, Abu Sufyan alikuwa ameanza kukwepa kupigana na Waislam, lakini alikuwa anadhihirisha kwamba yeye akiwa na jeshi moja kubwa anajiandaa ili kumshambulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili habari hii iwafikie watu wa Madina na pia isambae katika sehemu zingine za Uarabuni, na kwa kufanya hivyo aweze kuwaogopesha Waislamu. Katika muda huo huo, mtu mmoja atokaye Banu Ashja, Nu'aym bin Masud, alikwenda Makka. Yeye baadaye alikuwa amekubali Islam. Yeye akakutana na Abu Sufyan na akasema ya kwamba mimi nimekuja Makka ili nikujulishe kuhusu maandalizi ya Waislamu.
Mimi mwenyewe nimeona ya kwamba wao wana silaha nyingi, ngamia na farasi, nao wamepata msaada wa kabila jingine, na sasa wapo tayari kuwashambulieni kwa nguvu zote. Angalia we mwenyewe ulikuwa umewaita ili kupigana nani. Sasa muda wa miadi ile umekaribia, hivyo nini muoneshe umahiri wenu katika medani ya vita. Abu Sufyan akikwepa jambo lake akasema kwamba, ewe Nuaym, wewe unajua kwamba kuna ukame katika eneo letu. Mvua haijanyesha tangu muda mrefu. Mabwawa ya maji yamekauka. Katika malisho hakuna hata kijiti cha majani kwa ajili ya wanyama na vipando wetu. Kila upande kuna ukame. Hivyo ni jambo la mantiki ya kwamba siku hizi tuzipitishe, na kwa ajili yake unaweza kuchangia vizuri. Aliomba msaada kutoka kwake ya kwamba ukifika Madina uwapashe watu kuhusu mipango yetu na nguvu zetu kwa kutia chumwi, na habari hii uisambaze sana ili sisi tufanikiwe katika nia yetu, na Waislamu kwa sababu ya hofu wasielekee upande wa Badr. Nuaym akasema, nikifanya hivyo utanipa nini? Abu Sufyan akampatia ofa ya ngamia 20 ambayo Nuaym akakubali kwa furaha, na akasema zawadi hii akabidhiwe Suhail bin Amr, kisha nitaondoka kufanya kazi yako. Suhail alikuwa rafiki yake Hamimu. Yeye alipomhakikishia, Nuaym akawa tayari kuondoka. Yeye akapewa ngamia mwenye mwendo kasi ili aweze kufanya kazi yake haraka iwezekanavyo. Nuaym akajiandaa kwenda safarini na akaelekea upande wa Madina. Yeye akifanya umra alikuwa amenewa kichwa chake, na alikuwa anakimbilia Madina kwa kasi. Alikuwa na nia ya kufika Madina haraka ili jeshi la Kiislam lisije likaondoka kutoka Madina. Hivyo yeye alipofika Madina akawakuta Waislamu wakijiandaa kwenda kupigana jihad. Waislamu wakamuuliza, Nuaym, umetoka wapi? Ye akawaambia kwamba nimefanya umra na nimetoka kutoka Maka. Wao wakasema, kisha utakuwa na habari ya Abu Sufyan amejiandaje kwa ajili ya vita? Nuaym akasema kwamba Abu Sufyan amekusanya majeshi mengi, amejiunganisha nchi nzima ya Uarabuni, akatiga sana chumwi kwenye maongezi yake. Ye anakuja na jeshi kubwa sana kiasi kwamba kupambana naye ni nje ya uwezo wenu. Nikubali jambo langu kwamba nyinyi muendelee kusalia katika Madina, msitoke nje ya Madina ili kupigana naye. Yeye anakuja kuwashambulieni kwa jeshi kubwa hadi atasilimika mtu ambaye atamkimbia tu. Watu wenu wakubwa watauawa, hata Muhammad SAW hataweza kunusurika majeraha. Je, kwa kutoka nje ya Madina mnataka kuenda kujiua? Ni masikitiko kwamba nyinyi mmejiamulia uamuzi mkubwa sana. Wallahi sizani kwamba yeyote mmoja wenu atasalimika. Yeye, wallahi sizani kwamba yeyote mmoja wenu ataweza kusalimika. Yeye aliongelea mambo ya kukata tamaa ili Waislamu waogope. Yeye akaeleza kwa kutia mle chumwi sana, mara akaeleza idadi ya jeshi lililoandaliwa na Abu Sufyan, na mara akaeleza kuhusu silaha zao, na akaeleza jaziba ya viongozi wa Quraysh na njama zao za kivita. Yeye akaendesha kampeni yake kwa umahiri mkubwa kiasi kwamba katika siku chache tu mazingira ya Madina yakajaa hofu. Njama ya Nuaym bin Masud ikafanikiwa. Waislamu wenye imani dhaifu kwa kweli wakapata hofu na vumi zake. Hadi yote akiongea alikuwa akisadikisha kauli ya Nuaym bin Masud. Katika kila majlis ilikuwa inazungumzwa habari za maandalizi ya kutisha na jeshi kubwa la Abu Sufyan. Kwa kuona hali hiyo ya Waislamu, Mayahudi na wanafiki walikuwa wamejawa na furaha tele, na walikuwa wanasemeana kwamba sasa waumini wa Islam dhati yao itafutika kutoka uso wa ardhi. Kwenye hali hii ya Madina, Hazrat Abu Bakr na Hazrat Umar wakamjia Mtume wakasema kwamba, ewe Mtume wa Allah, Mwenyezi Mungu ataishindisha dini yake, atamjalia nabii wake sallallahu alaihi wasallam heshima. Sisi tulikuwa tumeiahidi kaumu yetu na hatupendi kuvunja ahadi hiyo. Wao, yani makafiri, wataichukulia kama woga tusipokwenda katika medani ya vita. Hivyo kwa mujibu wa ahadi utupeleke huko. Wallahi umo lazima mnakheri. Kwa kusikia hisia hizi,
mtume akafurahi sana na akasema wallazi nafsi biyadihi la akhrujanna wa illam yakhruj mai ahad, na hapa kwa dhati ambaye uhai wangu u mkononi mwake mimi lazima nitatoka hata mtu mmoja asitoke pamoja nami. Waislam walipoona azma himana ni ya imara ya mtume, hali ya hofu ikakwisha na wakaanza kujiandaa kwa jaziba na kwa nguvu zote. Hazrat Bashir Masaya pia ameandika kuhusu vita hii ya Ghazwa al-Mawit ya kwamba Abu Sufyan bin Harb, licha ya kupata ushindi wa Uhud na kusaidiwa na uwingi mkubwa wa watu, moyo wake ulikuwa unaogopa, na japokuwa nia yake ilikuwa ni kuangamiza Islam, lakini alikuwa akitamani kwamba maadamu hapati nguvu kubwa yeye asiende kupambana na Waislam. Hivyo alikuwa bado katika Makka, ndipo akamtuma mtu mmoja aitwaye Nuaym kwenda Madina, mtu ambaye alikuwa anatokana na kabila jingine, na akamsihi kwamba kwa kutumia njia yote iwayo na kwa kuwaogopesha Waislam na kuwaambia mambo ya uongo awazuie kwenda kupigana vita. Hivyo mtu huyu akaja Madina, na kwa kuwasimulia Waislamu visa vya uongo vya maandalizi ya Makuresh na nguvu zao, akaleta hali ya kiherehere katika Madina, hadi baadhi ya watu wenye tabia dhaifu wakaanza kuogopa kushiriki katika vita. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowahimiza kutoka kufanya jihad, na akasema katika hutuba yake kwamba sisi tukikubali changamoto ya makafiri tumeahidi kutoka wakati huu, hivyo hatuwezi kuenda kinyume chake, na hata kama nikilazimika kuenda peke yangu nitaondoka tu na nitapigana na maadui nikiwa peke yangu. Hapo hofu ya watu ikawaondoka, nao kwa jaziba na ikhilasi wakawa tayari kuondoka pamoja na mtume. Kwa wote vile mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata taarifa ya maandalizi ya jeshi la Abu Sufyan, mtume akamteua Abdullah bin Ubay bin Sulul, ambaye alikuwa mwana wa Abdullah bin Ubay, kiongozi wa wanafiki, na alikuwa Muislamu imara sana, kama amiri wa Madina. Sawa na riwaya moja, akamteua Abdullah bin Rawaha kama amiri. Yawezekana kwamba kwa ajili ya kazi mbalimbali awe amewateua wote wawili kama wasimamizi, au inawezekana kwamba msimuliaji awe amepata mashaka kwa sababu ya jina Abdullah. Mtu fulani akatamka Abdullah bin Abdullah na mwingine akataja Abdullah bin Rawaha, kisha mtume akamkabidhi Ali bendera yake na pamoja na swahaba 1500 akaelekea upande wa Badr. Katika jeshi hilo walikuwepo wapanda farasi 10. Farasi moja alikuwa kwa ajili ya mtume, na sambamba na hilo hata Abubakar, hata Umar, hata Abu Qatada, hata Sayyid bin Zaid, hata Miqdad bin Aswad, Khubab bin Munzir, hata Zubair bin Awam, hata Ibad bin Bishr walikuwa na farasi. Waislam walitoka na mali yao ya kibiashara. Mwezi wa Zulqada ulipoandama, Waislam walikuwa wameshafika kwenye medani ya Badr. Kama iangaliwe, Waislamu walikuwa wamekwenda kupigana na Abu Sufyan, lakini kutoka kwao kwa kubeba mali ya kibiashara na bidhaa kunathibitisha azma hima na yakini yao, na inawezekana kwamba watakuwa wamejitokeza na mali yao ya kibiashara na bidhaa kwa ishara au amri ya mtume ya kwamba Abu Sufyan hatakuja kupigana nani, na kama akija basi akishindwa vibaya atakimbia. Na katika tarehe zile zile tamasha iliyokuwa inafanywa huko, Waislam kwa kufanya biashara watapata faida, na hivyo ndivyo itokavyo. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam, sawa na ahadi, alikuwa amepiga kambi katika Badr huku akingojea Abu Sufyan. Ndipo Makshi bin Amr Zamri akaja kwake. Huyu alikuwa kiongozi wa Banu Zamra, na mwaka wa pili wa hijra Waislam walikuwa wamefunga mkataba na kabila hilo kwamba mtume hata washambulie Banu Zamra, wala Banu Zamra watachukua hatua yoyote zidi yake, wala kushiriki katika mpango wote, na pia hawatamsaidia adui wake yeyote. Yeye akasema kwamba e Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, umekuja kwenye chimchim hii ili kupigana na Quraysh?
kutoka maongezi yake mtume akapiga hesabu kwamba mtu huyo ana upendeleo wa Quraysh. Mtume akasema kwamba ndiyo, ewe ndugu wa Banu Zamra, kama unataka basi mapatano yaliyopo kati yetu na kati yenu, sisi tukiyasitisha basi tunapigana nani vita hadi Mwenyezi Mungu alete hukumu baina yetu na baina yenu. Makshi akasema, e Muhammad, wallahi sisi hatuna haja ya kupigana nani. Kwenye kikao hicho Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka bayana kwa kabila hilo kwa hima na ujasiri kwamba mapatano ya kusitisha vita kati yetu hayakutokana na voga au udhaifu wowote. Hivyo baada ya vita ya Uhud, makabila mbalimbali ambayo kwa kuzani kuhusu Waislamu kuwa wadhaifu yalikuwa yameanza kupanga mipango ya kuwashambulia, Mtume kwa hikima na njia ifayo akawathibitishia nguvu na ushujaa wa Waislamu. Waislamu sawa na miadi walikuwa wameshafika katika medani ya Badr, lakini upande mwingine Abu Sufyan akawaambia viongozi wa Quraysh kwamba sisi tumemtuma Nu'aym bin Mas'ud, yeye kabla ya Waislamu kuondoka kwenda safarini atawafanya kuvunjika moyo, yeye anaendelea na juhudi yake, sisi tutajitokeza kwa usiku mmoja au mausiku mawili tu kisha tutarejea. Muhammad sasa asipotoka kwa ajili ya safari, sisi kwa urahisi tutasema kwamba tulikuwa tumeenda tu, lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wenzake hawakuja, na hivyo tutashinda. Na kama wakitoka kwa ajili ya safari, tutadhihirisha kwamba huu ni mwaka wa ukame na kwa ajili yetu mwaka wa mavuno utakuwa bora, ili tujitokeze, na kwa kusema hayo tutarejea kutoka njiani. Quraysh wakasema huo ni ushauri mzuri, na jeshi la Quraysh likatoka Makka chini ya uongozi wa Abu Sufyan. Idadi yao ilikuwa ni 2000 na walikuwa na farasi 50. Jeshi hili likapiga kambi kwenye chemchem ya Majanna katika bonde la Marru Zahran. Marru Zahran inapatikana kaskazini mwa Makka ikiwa na umbali wa kilomita 22. Kwa sababu ya ukame, kwa kweli hali ya kiuchumi ya Quraysh ilikuwa mbaya na njia za kuchuma kwao zilikuwa zimepungua, hivyo walikuwa hawapati ujasiri wa kufika katika muda na mahala palipopangwa, yani Badr. Lakini kwa hofu ya kupata majuto, jeshi lile likaondoka. Kiongozi wao alikuwa amevunjika moyo tangu atoke Makka, na yeye alikuwa anafikiri kuhusu matokeo ya vita, na kwa sababu ya haiba yao alikuwa anatetemeka. Kwa kufika Marru Zahran, hima yake ikakwisha na ye akaanza kutengeneza uzuru wa kurudi, na mwishowe akasimama kwenye jeshi lake ili kutangaza tangazo la kurejea kwake na sababu zake. Akasema, eni watu wa Quraysh, kwa ajili yenu mwaka wa mavuno utafaa ili mupigane vita nini, na pia muweze kuwalisha wanyama na pia muweze kunywa maziwa. Wakati huu kuna ukame, hivyo ninarejea nini pia muondoke. Bila kuupinga uamuzi wake, yani uamuzi wa Abu Sufyan, wote wakarejea nyuma, na hakuna aliyetoa rai ya kuendeleza safari na kupigana na Waislam, jambo ambalo linadhihirisha kwamba haiba ya Waislam ilikuwa imetawala hisia za jeshi zima. Mtume sallallahu alaihi wasallam sawa na miadi, baada ya kukaa siku nane katika Badr na kumgojea Abu Sufyan, akarejea Madina. Na yeye kwa ajili ya ghazwa hii akaishi nchi ya Madina kwa mausiku 16. Adui hakuweza kusubutu kuja kupigana na Waislam, na wakafedheheka sana, na azma ya Waislam ikaongezeka. Baadhi ya makafiri wa maeneo yale walikuwa na upendeleo na Quraysh wa Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ushujaa sana akaweka wazi kwao azma yake. Hapo wao pia wakaogopa. Baadhi ya wafanyabiashara wa Badr wakaenda Makka na wakamwambia Abu Sufyan kuhusu hali imara ya Waislamu. Abu Sufyan na wenzake wakajuta sana juu ya uoga na uvunjifu wao wa ahadi. Katika ghazwa hii, japo vita haikutokea, lakini heshima na taadhima ya Waislamu ikaongezeka na haiba yao kwa adui ikazidi sana. Hazrat Bashir bin Muhammad ameandika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka kutoka Madina pamoja na swahaba 1500. Na upande wa pili Abu Sufyan akatoka Makka na wanajeshi wake 2000. Lakini ni mpango wa Mungu ya kwamba Waislamu wakafika katika Badr sawa na ahadi, lakini jeshi la Quraysh likija
mbali kidogo likarejea Makka, na kilichotokea ni kwamba Abu Sufyan alipojua kuhusu kushindwa kwa Noam, yeye akapata hofu moyoni mwake, na akisihi jeshi lake akalirudisha kutoka njiani akisema kwamba mwaka huu ni ukame mwingi na watu wamebanwa, hivyo wakati huu kupigana si sawa. Tutakapopata wasaa, basi kwa maandalizi zaidi na makubwa tutaivamia Madina. Jeshi la Kiislam likaendelea kubaki katika Badr kwa siku nane, na kwa kuwa huko mwanzoni mwa Zulqada kila mwaka ilikuwa inafanywa sherehe na tamasha, hivyo katika siku hizi maswahaba wengi kwa kufanya biashara katika tamasha hilo wakapata faida sana, mpaka kwenye siku zile wakaongeza mitaji yao mara mbili. Na tamasha hiyo ilipokwisha na jeshi la Quraysh halikufika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiacha Badr akarejea Madina. Na Quraysh baada ya kufika Makka wakaanza kujiandaa kuishambulia Madina. Yani Makuraish baada ya kufika Makka kwa ajili ya kufuta majuto yao na kwa ajili ya kuwaletea Waislamu mazara, wakaanza kujiandaa kwa ajili ya vita. Huo ukawa mwisho wa ghazwa hii. Ghazwa ya pili ni Dumatul Jandal. Hiyo ilitokea Rabiul Awwal Hijriya tano. Dumatul Jandal inapatikana ikiwa na umbali wa takriban kilomita 450 kutoka Madina. Katika zama ya kale safari hii ilikuwa ikifanywa kwa siku 15 au 17. Hiyo ilikuwa sehemu ya karibu ya mpaka wa Syria kaskazini mwa Madina. Hapo watu wa Banu Kalb tawi la kabila Banu Khadha walikuwa wakiishi, na soko kubwa la kibiashara lilikuwa linaandaliwa ambalo lilikuwa chini ya usimamizi wa Banu Kalb. Ni sababu ipi ya kutokea kwa Dumatul Jandal? Huko kulikuwa na ngome moja ambayo ilikuwa imejengwa kwa aina mahsusi ya jiwe. Neno la doma linatumika kuhusu mahala ambapo kwa sababu ya mafuriko mawe mduara yanakusanyika katika idadi nyingi. Pia sababu nyingine ya kuita mahala hapa kama doma ndiyo hii ya kwamba mahala hapa pamenasibishwa na vijana wawili wa Ismail, Doma au Doman. Kwa vyote vile, hiyo ni sababu ya jina lake. Kuhusu tarehe na idadi ya jeshi ya vita hii, imeandikwa ya kwamba sawa na wanahistoria na waandishi wa sira, vita hiyo ilitokea mwaka wa 5 hijra, tarehe 25 ya Rabiul Awwal. Sababu yake ikoje? Kuhusu hiyo imeandikwa kwamba mpaka sasa mapigano yote yatokayo kwa wapinzani yaliyotokea katika maeneo ya Madina na Hijaz tu. Na hii ilikuwa vita ya kwanza iliyokuwa inatokea katika jimbo la utawala wa Kiroma karibu na mipaka ya Syria, ikiwa na umbali kutoka Madina kama masafa ya siku 15 kutoka Madina. Sababu yake ndiyo hii kwamba kwa sababu ya kushindwa mara kwa mara na kuhisi haiba ya Waislam ambayo ilikuwa inazidi kila siku, maadui wa dini walikuwa wanatafuta nafasi ya kuwaangamiza Waislam. Na kwa ajili ya kufikia zoezi hilo na kutekeleza zoezi hilo, kaskizini mwa Madina kwenye maeneo ya mipaka ya Syria, makabila yaliyokuwa yakizunguka Dumatul Jandal yakaanza kutayarisha jeshi kubwa dhidi ya serikali ya Kiislamu. Watu hawa walikuwa wanapora misafara ya kibiashara, walikuwa wakimkamata Muislamu, basi walikuwa wanamuuzi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa taarifa na habari kuhusu matendo yote ya makabila haya ya Dumatul Jandal, na uamuzi ukafanywa ya kwamba makabila ya Dumatul Jandal, kabla ya wao kutayarisha jeshi kubwa na kuishambulia Madina, ni vyema kwamba kwa kufika kwenye eneo lao wao wasambaratishwe ili wasishambulie Madina, na misafara ya kibiashara iweze kufika Syria kwa amani. Kuhusu matayarisho yake, imeandikwa ya kwamba Nabii mtukufu sallallahu alaihi wasallam aliwaamuru watu kujiandaa na kuondoka kutoka Madina, na katika Madina akamteua Saba bin Urfada Ghaffari kama naibu wake. Na Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam
akaondoka na jeshi la maswahaba 1000. Yeye alikuwa anasafiri usiku na mchana, kutwa alikuwa anajificha. Mtu mmoja wa Banu Azra alikuwa pamoja naye kama muonesha njia, jina lake lilikuwa Mazkur. Yeye alikuwa mahiri sana. Yeye akatoka kwa kasi na kwa ajili ya safari akachagua njia isiyo kawaida ili maadui wasipate habari yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika karibu na Domatul Jandal, muonesha njia akasema ya kwamba haya ni malisho ya Banu Tamim, na hapo kuna ngamia na wanyama wao, ubaki hapa nami naenda kuona hali halisi ya huko. Mtume akasema sawa. Uzri akaenda kuona hali halisi ya huko akiwa peke yake, na akaona huko alama za miguu ya mbuzi wa nyama, na pia akaona kwamba wao walikuwa wamejificha kwenye maficho yao. Kisha akaja kwa mtume na akampasha habari kwamba yeye ameshatambua mahala pao. Mtume akaondoka kutoka huko na akawashambulia wanyama na wachungaji wao, na wengine akawateka na baki wakakimbia. Watu wa Domato Jandro wakatawanika, walikuwa wamejificha ili kupigana na Waislamu wakakimbia, na mtume akapiga kambi katika medani yao. Na mtume akaishi kwa siku chache na akatuma makundi mbalimbali hapa na pale. Vikundi vya Kiislamu wakafika kwake kwa amani, kila kundi likaleta ngamia lakini hawakuweza kumkamata mtu yeyote isipokuwa Muhammad bin Maslama tu. Akamleta mtu mmoja kwa mtume. Nabii sallallahu alaihi wasallam akamuuliza kuhusu wenzake, na yeye akasema kwamba usiku wa kuamkia leo waliposikia kwamba wewe umewakamata wanyama wao, wao wakakimbia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia mwito wa kuingia katika Islam, na yeye akasilimu. Hazmiza Bashir Ahmad Sahib ameandika kuhusu vita ya Domatul Jandal, anasema ya kwamba Domatul Jandal ilikuwa ikipatikana karibu na mipaka ya Syria, na umbali wa kutoka Madina ulikuwa ni masafa ya siku 15-6. Sababu ya vita hii itokayo kwa ndio hii ya kwamba mtume akapata taarifa ya kuwa watu wengi wamejumuika katika Domatul Jandal na wanapora mali za watu, na msafiri au msafara unapopita wao wakimshambulia, wanamsumbua na wanapora mali yake. Na sambamba na hilo ikatokea wasiwasi ya kwamba watu hawa wasije wakaelekea Madina na wakawa sababu ya kuleta shida kwa Waislamu, kwa kuwa shabaha moja muhimu ya hatua za Mtume sallallahu alaihi wasallam za kivita ilikuwa ni kustawisha amani. Kusudi lake haswa lilikuwa ni kuleta amani. Hivyo japokuwa Waislamu wa Madina walikuwa hawana shida sana kuhusu uporaji wao, yani walikuwa hawana wasiwasi kuhusu uporaji wao, mtume akawahimiza maswahaba ya kwamba kwa ajili ya kuzuia silsila hiyo ya dhulma na ujambazi twende huko. Hivyo kwa kutekeleza amri ya mtume, maswahaba 1000 wakawa tayari kuondoka pamoja naye. Na mtume mwaka wa 5 wa hijra, mwezi wa Rabiul Awwal, akatoka kutoka Madina, na baada ya kusafiri kwa siku 15-6 akafika karibu na Domatul Jandal. Lakini baada ya kufika huko akajua ya kwamba wale watu kwa kusikia habari ya ujio wa Islam walikuwa wamesambaratika hapa na pale. Na japo mtume akaendelea kubaki kule kwa siku chache, naye akatuma vikundi vidogo vidogo ili aweze kujua kuhusu mafisadi hawa, lakini wao wakapotea kabisa. Isipokuwa mchungaji wao mmoja akakamata mwana wa Islamu, na kwa mahubiri ya mtume akasilimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuishi kule kwa siku chache akarejea Madina. Kuhusu kurejea kutoka Domatul Jandal, imeandikwa ya kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam takriban baada ya kuishi siku 3 pamoja na jeshi zima akaelekea upande wa Madina, na 20 Rabiu Sani akafika Madina.
mwandishi mmoja akieleza shabaha na makusudio ya ghazwa Dumatul Jandal anaandika ya kwamba mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na makusudio na shabaha nyingi. Hiyo haikuwa vita yenyewe, isipokuwa kwa kupitia hatua hiyo akapata nafasi ya kujua kuhusu mazingira ya Uarabuni na namna ya kusimamia. Kulikuwa na shabaha moja ya kujua chimbuko la nguvu za maadui katika Uarabuni. Pamoja na hayo, ghazwa Dumatul Jandal ikaleta faida kubwa sana kwa ajili ya Waislamu. Mtume akapata kujua kuhusu maeneo yote, na hiyo ndiyo ilikuwa shabaha yake, kwamba aweze kujua kuhusu maeneo na dhulma inayofanywa aweze kuisitisha na kuimaliza. Mwandishi huyu anaandika kwamba vita hii ambayo haikutokea kwa rehema ya Mwenyezi Mungu ilikuwa inajikusanyia matokeo ya ushindi kwa ajili ya Waislamu. Hiyo ilikuwa hatua moja ya kivita ambayo ilikuwa sababu ya kusitisha vita za siku za usoni, yani vita ambayo kulikuwa na uwezekano wa kutokea. Hatua hiyo ilikuwa ni ya kuzuia, kwani makabila ya maeneo hayo mengi yalikuwa nia ya kuishambulia Madina, na hiyo ilikuwa vita moja ya kisiasa ambayo ikazuia hatua ya makabila haya ambayo yakinufaika na kushindwa kwa Waislamu kwa muda katika Uhud yalikuwa yanaona ndoto ya kuishambulia Madina. Shabaha nyingine ya vita hii ilikuwa ni ya kuwaondolea Waarabu haiba, kwamba wao hawawezi kupigana na utawala wa Kiroma. Yani kulikuwa na athari fulani juu ya Waarabu kwamba wao hawezi kupambana na Waroma na utawala wake. Hiyo pia ikawaondoka. Na kulikuwa na shabaha ya kuwahakikishia ya kwamba ujumbe wao ni ujumbe wa kimataifa na si kwa ajili ya Uarabuni tu. Yani yeye akawarizisha Waislamu kwa kufanya hivyo, na hatua hizi zilizochukuliwa na zilizofanywa kwa hikma na kwa mantiki, Mtume sallallahu alaihi wa sallam akafanikiwa kustawisha amani katika utawala wa Kiislamu, na akaweza kuufanya wakati kuwa kwenye haki ya Waislamu. Na pia shida ambayo ilikuwa inaendelea kutokea, ye akapunguza shida ile ambayo ilikuwa imewazunguka Waislamu. Yani wapinzani wengi kwa hatua hiyo wakajizuia kupambana na Waislamu, na wanafiki pia wakanyamaza na wakakata tamaa, na mabedui ya Uarabuni pia wakalegea, na Waislamu wakapata nafasi ya kusambaza Islam na kufanya mahubiri ya Mola wa walimwengu wote. Hamida Bashir Ahmad Sahib ambaye amefanya tahkik nzito sana juu ya mada ya Sirtu Nabi, yeye pia anaandika hivi: ghazwa hii ilikuwa ni ghazwa ya kwanza ambayo shabaha yake kubwa ilikuwa ni kustawisha amani. Watu wa Doma hawakuwa na ubishi na Waislamu, wao walikuwa wakiishi mbali na Madina, kiasi kwamba wasiwasi hii kutoka kwao haikuweza kuleta hatari kwa ajili ya Waislamu, kwamba wao wakivumilia safari ya muda mrefu wataweza kuleta shida na wasiwasi kwa ajili ya Waislamu. Hivyo kwa ajili ya kupambana nao na kusafiri kwa siku 15 sita, shabaha yake ilikuwa ndio hii, kwamba wao walikuwa wanafanya uporaji kwenye maeneo yao na walikuwa wanawasumbua wasafiri na misafara. Hatua hiyo iweze kumalizwa, safari hii ya Waislamu ilikuwa kwa ajili ya watu na wananchi, na hawakuwa na shabaha yao binafsi. Hili ni jibu la wale ambao wameleta shutuma dhidi ya Waislamu wakisema kwamba hatua hiyo ilichukuliwa na Waislamu ilikuwa na shabaha yao binafsi. Natija moja iliyotokea ndio hii, kwamba watu wa Doma wakashikwa na haiba na wakajizuia kufanya mambo yao ya uporaji,
na wasafiri wenye kuzulumiwa wakapata wokovu kutoka dhuluma yao, na upande wa pili katika mipaka ya Syria, sehemu ambapo jina la Waislam tu lilikuwa limewafikia na watu walikuwa hawajui kuhusu Islam, Islam ikapata kutambulika na watu wa maeneo hayo wakaweza kujua kuhusu utamaduni wa Waislamu. Baadhi ya Wakristo pia walikuwa wakiishi katika maeneo ya Dumadul Jandal, lakini riwaya hazielezi kwamba mafasidi hawa ambao hatu hiyo ikachukuliwa walikuwa Wakristo au walikuwa washirikina, lakini inaonekana kwamba watakuwa washirikina, kwani kama hatu hiyo ingechukuliwa zidi ya Wakristo, basi wanahistoria Wakristo lazima wangetaja habari hiyo. Mungu anajua vizuri zaidi. Kutoka vita hizi inathibitika ya kwamba vita hizi zilikuwa zimefanywa ili kuwazuia maadui kutoka njama zao na kwa ajili ya kustawisha amani na mazingira rafiki, na hazikuwa na shabaha ya mauaji fulani au kuteka au kwa ajili ya kuharibu amani. Shutuma hii inayoletwa juu ya Islam na juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, matukio hayo ni kinyume chake. Vita haikutokea, hivyo watu wakarejea kwa amani na hawakumzuru yeyote. Na katika maeneo kikawaida, kwa sababu ya hatua hiyo ya Waislamu, amani pia ikastawi. Na sio misafara ya Kiislamu tu waliopata wokovu kutoka dhulma, bali misafara ya watu wengine pia wakapata wokovu. Habari za vita hizi, kumbukumbu zake zimefikia tamati hapo. Ningependa kuwaambia Waahmadiyya kuhusu dua, mufanye dua kwamba Mwenyezi Mungu astawishe amani katika dunia nzima, amani ambayo kwa ajili yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama yake alifanya juhudi kubwa, na hiyo ndiyo iliyokuwa shabaha ya ujio wake na ni shabaha ya mafundisho ya Islam. Hayo yote yanaweza kufanywa kwa fadhili mahsusi ya Mwenyezi Mungu tu. Kwa ajili yake kuna haja ya kufanya maombi mengi. Kizwahiri inaonekana kwamba watu wa dunia wamekwisha amua kujiangamiza. Kizwahiri hatuoni hali fulani ya kutokea kwa amani. Pili, katika nchi hizi za kimagharibi sasa kampeni dhidi ya Waislam imeshika kasi, na ni fikra kwamba katika siku za usoni itapata kuongezeka. Kwa ajili yake pia Waislamu watalazimika kujiandalia mambo ya kusalimika kwao, watalazimika kuwa kitu kimoja, watalazimika kuboresha hali zao. Mwenyezi Mungu afanye kwamba waweze kuelewa hilo. Katika nchi za Kiislam, katika Sudan, Waislam wanawadhulumu Waislamu. Kwa ajili yao pia mufanye dua. Mwenyezi Mungu awajalie kustawisha amani. Shabaha ya dini yao watu hawa wameisahau na wanawaua ndugu zao. Na ndiyo sababu kwamba watu ambao si Waislamu wao pia wanawadhulumu Waislamu. Mwenyezi Mungu awajalie kwamba watu hawa badala ya kuzingatia ubinafsi wao waweze kuitumikia nchi yao na kaumu yao. Na Mwenyezi Mungu awajalie kwamba watu hawa badala ya kuharibu amani waweze kustawisha amani. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله